Ati nini ili happen huko? Mimi nimeenda. Nikanyonga kale karatasi. Nilikuwa umeniambia nikutane na daktari ninyonge. Nikanyonga. Nikavalia koti. Kabeba hizo vitu vya daktari. Ile shindano yenye ulikuwa umeniambia nifanye nini? Ile shindano ulikuwa umeniambia nidunge, kaenda nayo. Nikaingia vizuri, nikafungua pole pole huku wa mtu, nikapata amelala. Nikienda kuweka dawa tu. Unaona? Nikienda kufungua ile shindano niweke nidunge shindano yangu. Daktari ndio yeye anaingia. Nikapita na yeye. Sasa unaona tu ile utukafe tu hivyo. Hiyo mission zako. Lakini sasa tuachane na hayo. Sasa ile tuliko hapa ni kuzuia wale makarao. Unaona sisi tulifight wale makarao sana. Tulifight sana. Lakini ni hapa ni lazima tujue venye tutafanya. Ndio tu win. Na sisi hatuwezi kuwa losers, si ndio? Na idea ni kono. Ni lazima tuletee ule dem karibu na sisi, Angel. Hai, akuja niue tena. Sio juzi alikuwa anataka kuniua pale. Wewe unasema ama ni mimi? Niko uko na nia kuniua bwana. Ni wewe unasema ama ni mimi? Ni wewe basi. Nasema mimi nitapigia Angel. Sasa tukiwa hapa. Na nitamtrick, nimuingize box, alafu Angel atakubali kwenye mimi nitasema. So anataka akuwe side yetu sasa. Kwa hiyo najua. Ataingia kwa mission. Yes, Claire. Oh, you didn't invoice her? Oh, she wanted to be mailed, eh? Okay. So let her come in. Oh, it was a call, eh? Alright, you do that. Do this. Invoice her. Yeah, do it right away. Yeah. Yes, Clara. Steve. Vipi? Uko poa? Yes. Mimi niko hapa tu. Ninakupelekaje kazi? It's a lot of work. You know, balancing between campaigning and then my business and also my family life, my private life. Bora unapata. Anyway, that's unajua the watu tangojea hapa kuna hall. I'm telling you, it is calls after even before you came. Right now, nime receive a call. There are people who are here. They were not invoiced. Yeah. So ndio nilipata watu wa invoice watu wanapewa maneno yao ili kumalizane. Kumekuwa na kwata. Lakini sasa hivi ni kama umemaliza. Sasa tuseme iko poa. Sasa unajua last time tulidipati hivi tu kuongea. Kuna swali nilikuwa nataka kuuliza. How was this money laundering and trafficking? Hiyo biashara iko aje? Unajua mimi sijawahi fanya. Hiyo biashara kama if there is any other good business I have done in life, it is that one. Kumbe wewe ulikuwa unajua? Sikuwa najua. You know, everything in life, you have to experience it, and I'm telling you the experience that I have. Mimi nimeisikia hiyo money trafficking, nimesikia laundering skipping. Nakwambia. Mimi nikashangaa nikashindwa. Nakwambia even to become, you know, when I was telling those the ladies, the girls, nikwambia vile watatembea. And how did this man get money? MAPESA. MAPESA, so you don't kind of know how much Steve haraka aje. Mimi nasikia najua lakini money trafficking. Trust, nakwambia money laundering is the best business that I wish I knew. Kama iko na pesa iko sawa. Sasa unajua nilikuwa na idea. Sometimes when you give me idea I support your idea. It's good, we are here, we are sharing ideas. Nilikuwa nafikiria ama hata kumpigia tu ni sahi. Kwani ni sio siri. Chunge isikue bwana. Lakini hawa makarao. Angel. Hawa makarao. Mkawa wanatusindi lakini tutawafinya. Lazima kuna kuwaweka. Angel. Niaje. Saa cheki iko hivi. Wacha nini nakupigia nini? Ni mimi nimekupigia. Iko hivi. Nataka uniambie mahali tutapatana. Hapo hapana. Unaona ile mbezi kwa kare ka uwanja? Tupatane hapo. Kuna deal nataka to make na ikue free and fair. Sawa? Alright. Sahi.
Hili ko. Hicho nitapata na yeye. Lakini nyinyi sitawambeba huko. Huko itabidi tu tuende na Ben 10. Alright? Sababu huyu si mtu mzuri. Anaweza fikiria kuja na makarao hapo tudandiwe ama nindadiwe mbaya. Alright? So hapo na Ben 10 coffee. Itabidi niende na Ben 10. Sawa? Lakini niko nini? Take care bwana. Unaona ujuzi. Sijari. Kazi ni kazi ama ni aje? Kile kumbuka mlimo wa mchoko ndio unakulaga mtu bwana. Kwenda. Tuongee hivyo, mimi nipate na huyo dem. Alright? Sawa. Baadaye. Sawa kimoja. Safi. Unaona kama niko hii deal anaweza chapa itapiga nini? Yes backfire. Ndio yote nimwamini. Wacha tumtrust. Niko na kwa. Wewe juu huko pigwa bwana. Mimi nilipigwa na juu msichana. Najua alikuwekelea lakini wacha kama tusaidie kwa hii mission. Mira tutawezana na hao. Hii sasa iko na msichana karibu na mimi. Ayo, tulisema tuogopi kipo. Twendeni basi. Sawa, kimoja. Poa. Lakini mkuu serious bwana. Hapa hakuna mambo ya nini. Whether we can approach Mama Natasha on our side. So anaweza kuwa mmoja wetu. Ati? Steve kwa serious. Yes, it's an idea. No. I have supported so many ideas but for this one no. Sasa unajua shida yenu ni moja. Sasa maybe unaona vile MAPESA sasa nataka Mama Natasha. Itakuwa sasa family will be MAPESA, Mama Natasha and the mic. So it's a no. No, unajua sasa it's a no. It's okay but hiyo mama vile nimemuona akinyenyekea wakati alikuwa ana demand kupewa mtoto yake Natasha. Mimi nimeona akinyenyekea sana. So siwezi ona kama anaweza tubitie hiyo. Sasa anakuja kunyenyekea kwa campaign tutanyenyekea. Mimi unajua alikuwa ananyenyekea kwa mtoto. I'm not for the idea. Nayo hiyo I will not buy your idea. I will not. That one mimi nilikuwa naomba anaweza kuja nitamwosha hapo from the distance tuone vile anaenda anafanya. Ameniambia vitu mingi lakini hiyo tano. Mama Natasha is a no. It's okay. It's a no. It's okay. So wewe hebu nimalizie kazi zangu lakini hiyo hata msiwaitaja mahali na usiambie Cobra in any way and call kuniconvince because that one I not be convinced. You know it wasn't just for my idea so sikuwa nimeshare na mtu mwingine. It was an opinion and opinion you can hear it. I oppose it or I propose it. Even you can digest also when you I'm not digesting anything. Wacha niendelee kazi yangu. Okay, bado hujamaliza? Thank you. Beten, unaona hii story? Tuliagana tupatana na huyo dem hapa hivi, unaona? Ukanishow hiyo story. Si ndio? Na huyo dem simuamini sana. Na anaweza kuja na makarao hapa. Usikie tumebambo ile mbaya, tupigwe marisasi ile mbaya, unaona? Karao. Si ndio? Huyo dem si wa kutrustiwa. Sasa nilikuwa nataka hivi. Wewe unjisunde huko kwa hizo makona. Ndio ile kona. Si ndio? Sawa. Alafu wewe kazi yako ni tuni unaona? Kwanza huyu nafikiria atatokea hii side. So atakuja tu straight. Si ndio? Anything stupid tukiona wewe piga risasi. Kupiga na kuangusha. Si ndio hiyo? Okay. Yeah, hiyo ndio deal. I think kwa sawa. Huyu dem si fara. Huyo si fara. Si fara. Ako juu. Ako sawa. Ako na baba. Ile hujaona. Si ndio? Sasa wewe ndio huko. Haina issue. Si ndio? Si sawa. Safi. Wewe. Sasa mse utaishia kwa budako. Sasa kila saa mnaniambia niende naenda wapi? Si ulikuwa unamhitaji, si ulikuwa unatuambia tukutapia. Mimi nilikuwa nataka kujua ni nani. Ukijua alafu ukijua si nijue. Wewe unamsalimia. Ni mjinga kama move in kwake. Hizo madinga zote tunaweza uza moja. Sasa unataka kukaa kama mimi? Kukaa kawa nini? Mimi naweza lala kila mahali, naweza lala kwa huyu jamaa. Kwani siwezi kuja mamako acha life ya mse. Utapata mado mse. Sasa shida yenu ni pesa. Kwanza babako anaitwa MAPESA. Na si hiyo ni jina yake sio yangu. Si nickname. Sasa unafaa kutoa Mike MAPESA. Mike MAPESA, son of MAPESA. Hizi vichwa zenu na kila siku unatuletea mashashi. Ndio maana wewe kijana wewe ndio ufupi yako unafupika juu ujinga. Ni shashi kwa akili. Ni shashi inanifupisha. Cheki mse. Usi blow hii. Wewe mse yako fit. Enyewe si lazima umpende. Cheki. Si movie naye venye masako alikuwa na dinda.
alafu utapata mado. Unajua hapa hii plan ni uende ukimjua sasa chana mamako. Kumjua nimemjua. Alafu simkue mabeshte sasa mpaka unaweza rudi kwake mkange na yeye. Unacheki hiyo gari. Njoo unaangalia mpaka hiyo gari tuo tunaenda nayo form. Ni mingi. Ama hata anaweza kuwekea traffic kikufa si nyeri tunakula. Lakini sasa unaona ujinga yenye mnafikiria. Akili yako inapiga tu mtu akufe uachiwe. Wewe si kukufa. Tunahitaji. So pia mimi unaona sasa nitamfanyia hivyo akufe. Na wewe unifanyie hivyo ndio ubaki nazo. Unaona ujinga? Unajua mimi siwezi kuua juu hata magari hiyo gari yenu siwezi iweka mafuta. Labda itumie ya kupika. Hiyo ni yake zia yangu. Itumia kupika ajua penye bangi yako imekufikisha. Mimi siwezi. Jamaa nikafubi huyu jamaa. Mimi labda nikupige geta juu ya 200. Sasa gari inapeleka wapi mimi? Alafu unaniambia mimi hata siwezi ona mbele nikiingia. Ndio maana ukaitwa Acha ujinga. Yenyewe. Jamaa fanya hivi. Katoto kako basi katakuwa pliers. Nyamaza. Angel. Unajifanya mjanja sana eh? Weka bunduki. Nakwambia weke bunduki chini. Ukuje peke yako. Ukuje peke yako. Nakwambia weke bunduki chini. 1. Eka yako. Age. 1. 2. Angel. Kwamba mimi huniwezi. Nimekuita hapa. Tuko na deal. Alright? Poa. Deal. Tunanusu ya nyundo ina mti. Sasa mnaanza umenigeuka. Azini kusema tu kweli. Sasa unaongea nini sasa? Tunaongea pesa. Sasa unamjua. Sasa plan ni hivi. Usipendekeze mpaka aliochapia aje. Sasa si alikuwa tu anasema anataka kuniona. Alafu kuniona. Labda kutoka hapo. Mnaishi? Sikuishi. Mimi siwezi itikia. Mbona sasa unataka kukaa na mama yako? By the way unakuwa na mama mingi. Ndio hata hiyo siku. Acha ni ujinga. Na kumbuka hii jamaa ikiosha nguo za mamake. Hata ujinga kitandiko. Hii maneno yenu. Sasa mnataka tuende nikae na yeye ndio msaidike na nini? Acha na hata kuanga home. Unajua hata nikienda nitaanza kuringa siwezi wapea kitu. Sasa unaona ujinga yenu. By the way afadhali ya kufe. Kulingana venye nimeona hii story. Tumuue si ndio? Sikia ataringa ama tukue. Si wewe. Yeye. Mapesa. Alafu tuache na vitu. Sasa ndio umeshika. Acha ni ujinga. Hiyo mambo yenu. Baadaye nikuuliza aje, mbona upendi babako? Unajua babako ni nani? Tukianzia na waonyini. Mimi labda mfanye nini kwa DCI. Ulinibitishia kwanza. Nilikuacha hapo na njoo wewe ni well trained. Uliniacha na baba Michi ukijua yeye alikuwa very very well trained. Kukuchida. Yes. Sasa nimekuita hapa tupange deal, okay? Na ile deal nataka tupange ni ujifanye marafiki wa hiyo askari. Right? Hiyo ndaweza. Uende hapo ujifanye, alafu sasa wewe utakuwa na NP connection network zao zote, right? Fiti. Benye wanapanga, mari wanaelekea, alafu tukiwashika hivi. Hakuna ndio mwingine. Sawa? Fiti. Tadil? Tadil. Usijaribu kuniruka. Siwezi. Sawa. Sawa. Maintain. Hey John. Next time, take care. I'm more trained than you are. Are you sure? Angel. See you. Okay. Mimi haiwezi patikana. Alafu unaniambia lakini hii breed haiwezi patikana Kenya. Hiyo yako ni amani. Mamangu alikuwa anafanya kazi Qatar. Yake ni extinct. Sasa tumebaki na mapesa. Sasa unacheka nini? Tuongee story za mapesa. Yako ilikuja nusu. Ndio maana kwa mfupi. Wewe umeanza kuongea ujinga. Ni kweli. Baadaye walimazishia bako.
tunaweza malizia, si ndio? Wewe unadai aje urudi ama Sinia ndo alitushikanga. Sinia Ndio alitukidnap alafu unaniambia niende kwa jua nakupenda, alikuwa anataka ku exclude hiki akuchukue. Na vile tumeteseka huko na ujinga pia. Labda hakuwa anajua. Hiyo ndo mzuri. Sasa inaweza kuwa ni kama revenge. By the way, vile mamako, unajua labda mamako ni mstiji. Unataka mimi niingie kwa shida niwasaidie? Haya, nikuulize, unataka kukaa na mamako ama babako ama onyi? Sasa wewe tunakaa tunasaidiana na nini? Si tunapiga geta tunaona chakula jioni. Sasa wewe unaweza saidia hata mtu akishikwa. Na tuna watch ball tu huko kwangu. Ama ni wazi. Na hata tukishikwa anapotea mbio. Tunaambiwa zikalipotea. Wewe story za wasichana hapa anafanya hivi. Na kuna kaa kutanyesha geza nyingine. Fanya hivi. Mambo ni mawili. Acha umama, usikae na mamako, enda kwa MAPESA. Unaona? Niko na ubaba. Unaweza kuwa by the ukikaa kwa mamako sio nikaa utaoa. Kwa mimi tu nilikana. Unajua wewe umeoa. Kwani wewe kwanza unaweka ball. Acha ni ujinga. Shideni ni ujinga mwingi na namwambianga hizi vichwa zenu zimeoza. Sawa, fanya hivi. Wewe tulikuwa tuishie place kwanza. Lakini urudi kwa babako ili chenye unapewa unatugawia. Ni kubaya. Mimi nikuwe mama yenu. Jamaa. Ujinga imejaa kwa akili. Tuende.